Shout hallelujah. Give glory to God. Why are you not happy? Are you happy? Thank you. Merci, merci. If I recall, it has been in September last year, 2023, when I presented my last preaching to you. Wakati ile niliubiraka mahubiri yangu ya mwisho kwako. It has taken 8 months. Panapita wimwa. For me to come back to this pulpit. Juu ya mie kurudia tena hapa pa mimbara. I'm very thankful to the appointing authority. Na miko narudisha tena asante. To my spiritual father, Stephen Mwambakunda. Kwa baba yangu wa kiro, baba yangu Mwambakunda. For allowing me to stand here again. Kwa kuniruhusu mie kushimama hapa niko. So, give glory to God. Kumbe murudishe utukufu kwa Mungu. Our message today. Message yetu ya shiku ya leo. Is entitled. Kichwa yake ya neno. How to control your subconscious mind. Je kukontrole conscience yako. It's a very, very important topic today. Iko kichwa maneno iko très important. Therefore, you are required to pay much attention. Munapasha kuwekea kwa kiri na kufanya angalisho sana kufanya attention because sana. Because the message which is in this topic. Juu message iko mui kichwa neno. Matters for 2025. Mambo juu ya 2020. It matters for 2030. It also matters 2030. For the years to come. Na kumiaka yote hii iko na kuya. We want to learn and appreciate the power and the purpose of the kingdom of the air. Tunapasha kutawala pa mamlaka yote ya maulimwengu ya mpepo. A television is a very powerful and dangerous tool. Ecclesiaste iko ya nguvu, tena nguvu kabisa kabisa. A radio is effective too. Na radio tena de. That's why we want to hear revelation here today that the sound media is very expensive. Njo pale tunatafuta kusoma ufunuo kusema hii maandiko iko ya bei sana. Because it reaches many souls in the world. Juu isha kuokoa manafsi ya mingi mudunia. At the same time, we hear the reason why Arnold Schwarzenegger is able to spend $120 million on a 2-hour movie. Na, and later, he makes $200 million. Na, tunaweza kufanya angalisho. Juu ya nini, uyu Arnold Schwarzenegger eko na dipatia sana juu ya kuleta some moye ya makuta aidepanse juu ya hii ulimwengu. Not only Schwarzenegger, also Madonna and Mike Jackson are able to make $250 million. Wala ba actor tu ba mingi bote beko na jipatia juu akisema ba ufanye ile depansi ya ile makuta. In the loyalties and in the concerts. Mu loyauté na mu conscience. They even continue to make millions and millions of dollars. Na kwa hiyo beko naendelea tu kufanya makuta mamio na mamio. We want to look at the three principles. Tunatafuta kuangalia pa trois principes. God gave man one very important and precious gift. On earth. Mungu alipatiaka binadamu principe moya ya muzuri sana. Number one is the will.
Ya kwanza ni akiri. The will is very, very important and precious because God does not control it. Akiri ni kitu kimwa kia mafaa sana, kia lazima sana juu, Mungu anekiakishikifanyake control. The word will also implies self-control. Na, paka mu akiri yenyewe, Mungu anemplikemo na kujikontrole, kujifanya angalisho we mwenyewe. So you are very important to you. Kumbe, uko wa mafaa sana weye. Because you possess the power that God possesses. Juu, uko na mamlaka ile Mungu eko nayo. God does Mungu. What he wants. Mungu eko na kile eko napenda. God chooses what he wants to do. Mungu asha kuchakula kile anapenda kufanya. He can give whoever he wants. Anaezi kupatia wowote ule anapenda. He can retrieve. Anaezi kunyanganya. He can do anything. Anaezi kufanya kiokyote. In the same manner. Munam na moya moya. Even you possess the same power. Ata we na weye, uko na pouvoir moya you moya. Can choose what to do. Unaezi kuchakula kile unapenda. And you can choose not what to do. Na unaezi kuchakula kitu kani kila uwezi kufanya. You think that's a small gift? Unaona hii ni zawadi ya kiloko? I wish I were you. I could shout hallelujah. Kama mimi kwa weye, kama mimi nalalamika hallelujah. The second principle. Principle ya pili. The will controls the destiny of man on earth. Akiri inakontrolaka destiny ya binadamu hapa pa dunia. God wanted you to use his will on earth. Mungu alipendaka wewe utumikishe hii akiri hapa pa dunia. That's why you hear God said to his colleagues. Njokule unashikia Mungu anasema na Wakorinto. He told them, let us make man in our own image. Pale arioneshaka bale ba malaika kusema tuumbe mtu kwa mfano wetu. The will that you possess. Na ile akiri uko nayo wala volonte. That's what makes you be the image of God. Njo ile likufanishisha uumbwe kwa mfano wa Mungu. You do what God does. Unafanya kile Mungu eko. He does what you can do also on earth. Na unaezi kufanya kile unapenda hapa pa dunia. The third principle. Principle ya tatu. There is a sea of conscious mind and subconscious mind. Kuko semence ya subconscience na conscience. There are two minds. Perhaps you didn't know. Kuko manam nambiri petetre aujuake. The conscious mind. Kuko conscience. The subconscious mind. Na subconscience. The word sub means. Na subconscience na signifie. Below. Kua. As a human being. Sabinadamu. You use the senses. Unatumikisha the eyes. Macho. The ears. Mashikio. The nose. Mpua. The feelings through your skin. Kupitia ngozi yako. The touch. Kubamba. Kupitia kubamba. Now. Sasa. The conscious mind. Conscience sasa. Gets from the body. Yo ni ya kimwili. What you see, kile unaona, the conscious mind will deposit to the heart. Ita expose kuro. The heart mind. Kuro. Kile unaona, conscience ita ki expose ndani ya ro. The subconscious mind is more important than the conscious mind. Subconscience inekalaka ya kabaila kushindia conscience. Immediately. You hear something. Apa uko nashiki. Immediately you hear something, then just know that, especially when you continue repeating hearing something, one thing you continue hearing it.
spécialement donc apa uko nashikia quelque chose. The end result, au lieu de the conscious mind will deposit that thing into the subconscious mind. Subconscience itakuya pa conscience. And that's where trouble comes in now. Njo kwa mana ma trouble iko nakuya ngambo yetu. Because the all starts in the soul. Juu yote iko munafsi. God says Mungu arisema in his Bible. Mu Biblia yake. What man thinks, so he is. Kile muntu eko na waza, njo kile. What is deposited in the subconscious mind? Nini iko na expose mu subconscience? Regardless of what it is. Kurekadre ni kintu kani. It can be a bad thing or good thing. Inezi kuya kitu kizuri wala kintu kibaya. That's you. Kile kiko weye. So now, sasa, it's like those who have owned computers before. Inakuwa saa, bale barikuwa pa. Those who have got computers. Bale beko natumikisha maportable. You understand what laptop. I want to say. Muko nashikia bile mina tafuta kusema. In the simplest term, there is a threat or a board. When you write something on the board, wakati unaandika quelque chose ku tableau, it gets filled up. Inaweza kubakia saa kiloko. Until there is no space where you can write another information. Na hakuna fwashi kulo unaweza kuandika tena information ingine. That's how your soul operates also. Njo pale, for you to put to write another message on the board, juu ya kuandika message nyingine pale pa tableau, you have to erase that board. Unapasha kujimisha ile tableau so that it comes empty. Juu ikuye vide. You create space for you to put more information. Unakreye espace nyingine juu ya kuongeza tena information. Sasa ndani ya Biblia, the Holy Ghost, Roho Mtakatifu, is the software, God's software. Ni and the word of God is the material to use to erase. Na sauti ya Mungu ni matiere ile tunaweza kutumikisha. So the Holy Ghost of God will use the material which is the word of God. Na Roho Mtakatifu itatumikisha matiere ile iko. That's why sauti you hear the Mungu. God says, njoo pale nashikia Mungu anasema, you renew your mind by hearing the word of God. Utakuya na akiri mukushikia sauti ya Mungu. I want to drive you back. Nina tafuta kukurudisha kwa kumkumbuka. To something new. Kukimoya hivi. The soul. Nafsi. Is the mediator. Nafsi ni mediator. The mediator. Between the spirit entre and the body. Na bya kimwili. You are a spirit if you didn't know. Weye uko wa kiro kama ujuwake. You are a spirit which possesses a soul. Ni uko wa kiro uleko na nafsi yake ndani. Now, what is a soul? Sasa, nafsi ni nini? A soul comprises nafsi, of three things. Nafsi iko kompoze na bitu tatu. One, the mind. Bile binastailiwa. The mind is defined as a heart. Akiri iko na defandro sa roho. And the heart is the central mind of a soul. Na roho iko pa centre ya nafsi. The other thing in the soul, kintu kingine ndani ya nafsi, is a will. Ni volonté. The self-control. Yeah. The will is the self-control. Volonté iko donc. The third thing is your emotions. Emotion. These three make a soul. Ibi bintu bitatu binafanya nafsi. It's what nafsi. We call a soul. Njo bile tunaita nafsi. Now the soul is the mediator between the spirit and the body. Sasa, nafsi eko mediator entre biakimwili na biakiro. The soul
Nafsi feeds the spirit. Iko na fixe kiro. The soul receives information from the body. Na nafsi iko na pokea ma information and it feeds the spirit. Na kukiro tena. Again, the spirit. Lakini kiro, when it receives information from the soul. Lakini it controls the information. Ile sa esprit inapokea quelque chose ku nafsi. It looks after at the information. It examines the information. Inekale inaanza ku examine information. When it finds that in the information which has been given by the soul. Wakati inakutanisha kusema hii information ni nafsi njo irileta. There is no holiness in that information. Amuna upako ndani ya ile information. It returns that information to the soul. Inarudisha ile information ku nafsi. It tells the soul that this information which you have given me, there is no holiness. Inaonesha nafsi kusema hii information ulinipatia haina na. Take it back to the body so that it changes the source of information. Uirudishe kumwili juu ichange source ya information. So the soul will take that information back to the body. Nafsi itabeba ile information inarudisha kumwili. The body can change the source of information. Na mwili itachange source ya information. Now the trouble will come. Na trouble itafika pale. If the body refuses to change the source of information. Kama mwili nakatala kuchange source ya information. It tells the soul to say. Itaonesha nafsi asema. The information you have given you is just okay. Ile information mimi nikupatia shiko tu ya bien. Because me I'm very happy. Juu mie miko na furaha sana. With my emotions I'm feeling nice. Na emotion yangu miko tu bien. Meaning the spirit suffers. Ni kusema pale kiro mu esprit iko na teswa. It will start diminishing slowly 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 diminishing. Iko itaanza kwenda na kujimika pole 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 pole. So now. Sasa I want to tell you that the soul is one component which God created on earth as a media. Na mimi natafuta kuambia sema nafsi iko mmoja kwa ile ilishindikizaka Mungu kwa kuumba. Because it is the mediator between the spirit and the soul. Juu nafsi iko mediator entre bya kimwili na bya kiro. Now, sasa, you should also understand that unapasha kushikia iki. The darkness, the world of darkness. Ulimwengu ya giza. When I talk about the world of darkness, I'm referring to the devil. Wakati miko nasema ulimwengu ya giza, your soul belongs to the world of darkness. Nafsi yako ni ya ulimwengu ya giza. Your soul also belongs to the kingdom of God. Na nafsi yako tena ni ya kwa Mungu. Because these two, juu hivi vyote viwili, they are interested in your soul. Biko interese mu nafsi yako. That's why you find that God, the Bible, tells us to say, take heed whatever you hear. Njoo kwa maana Bible inasema beba kile unashikia. To take heed, it means you have to examine, check the information that you receive. Unapasha kuangalishisha, kufanya angalisho sana ku message ile unapata. In the will, in the soul, there is part ule of will. Kama unapata hiyo mkipande kia nafsi. You have to control yourself. You control the information. Unapasha kujikontrolewe mwenyewe kisha kontrole na information. It's not every information that you should get. Aina information yote ule unapasha kubeba. Because some information will destroy you. Juma information ingine naisi kukudetruye. Because some information comes from the devil. Juma information ingine natokiaka kubademo. So it is dangerous for you to swallow it. Iko very dangerous sana juu yako wewe kufanya ngalisho. So if we can read from the book of Matthew chapter 4, kama banaweza kutusomea yako Matthew chapter 4 verse 17 verse 17.
Anything in Chibemba or Swahili. Matusome kwa tamu Swahili, Francais, Bemba. If they are no readers, kama hakuna basomaji, I will continue. Mitendelesha. Jesus was preaching to the crowds. Yesu aranzaka kuhubiri kukinkunji. He told them to repent of your sins. Aranzaka kubambia batubu mazambi yabo. For you to enter the kingdom of God. Juu ya kusema mkengie mufalme ya Mungu. So I'm telling you also. Sasa miko nakonesha hivi vyote. To repent of your sins. Utubu kumazambi yako. If you have accumulated a lot of bad information. Kama usha kuankesa kama information mubaya. Better you change it. Iko mzuri ushanjeyo. I've given you the software to erase bad things in your mind. Mina kupatia ko kanjia kafupi juu urestoreko bintu bizuri. The Holy Ghost. Urestoreko Rom takatifu. Together with the word of God. Pamoya na sauti ya Mungu. If you are to listen to the word of God kama on your TV. Uko wakushikia kwa sauti ya Mungu. If you are listening to the word of God on your radio. Kama unashikia kwa sauti ya Mungu kwa television wala kwa radio. Just know that the bad things are being erased. Ujua sema bitu bibaya biko kumukongo. They are being repressed by the word of God. Biko remplace pa sauti ya Mungu. That's what makes you become a spiritual person. Njo kwa mana unezi kuya mutu wa kiro. If you are the more you accumulate bad things in you. Bile uko nendelesha na kukomesha bitu bibaya ndani yako. You are a carnal mind. A carnal mind or a carnal person. Uko na kuya muntu mubaya wakuzidisha. And in that mind of carnal, you are headed for a doom. Na uko mwenye kufungiwa kabisa. You are a motor body. Uko donc moteur, mwili. Meaning you are a temple. Uko ekalu. When you die for good, you perish in the hell. Shiku utakufa, unakufa, unapotea ndani ya tanuru ya moto. But if you allow spiritual things to enter your soul, lakini kama unechiko na permettre bitu bia kiro kuingia ndani ya nafsi yako, you become a spiritual person. Unakuya mtu wa kiro. And you can defeat any evil. Na unezi kuangusha wala kukombanisha kitu kyote kya mpepo mchafu. I was speaking about the media. Nilianza kusema juu ya media wala television. The media is the word media comes from a word medium. Medium. Medium is something that transports message from one place to another. Ku television tunakuwa tuko nashikia masauti ile iko natokea huku tuko naishikiria partir ya television. And these televisions and radios. Na I television wala radio. If you didn't know. Kama mujuwake. They are targeted to your soul. Biko bienye kuambatana na nafsi yako. All those channels you have been hearing. 150 channels, 250 channels. Mashani on top star. Ile ule unashikiaka ile unafuataka wala top star. They are targeting your soul. Biko atashe na nafsi yako. It's up to you to control which information you should allow in your soul. Sasa ni kwako wewe unapasha kuchakula ni information kani unaweza kufuata ni information kani ile upashi kufuata. God wanted to His will to be done through your will on earth. Mungu yaripenda ufanye volonte yako kupitia bile unapenda kufanya. So, Jesus Christ was the only mediator on earth between man and God. Yesu Kristu njo alikuya mediator entre na baba. There was no other mediator apart from Jesus Christ. Hakuna na akuikalake tena mediator mwingine apart Jesus Christ. That's why I'm telling you to watch out.
Njoo kwa maana mimi nakuonesha ufanye angalisho. Those of you who are fond of moving from place to place, you see, calling churches, I'm going to a church, a different churches. Bile muko na zoezi ya kufuata kuishen na ishen, unaingia kwa kuhi kanisa, unaingia kwa na kuhi kanisa. You will go to a place which, where they say, Muhammad is their mediator. Utakutanisha kwa shingine beko nasema Muhammad, njoo mediator wabo. So, tell me, according to our Bible, it tells us the only mediator is Jesus Christ. Sasa munyambie. Mubible banasema mediator wa kweli ni Yesu Kristo. So if you go to a place where they call another person a mediator apart from Jesus Christ. Sasa kama unaenda kwa shingine kule beko naita mtu mwingine kama eta mediator apart. Do you tell me those are Christians? We utasema bali asema ni ba Kristo? Those are what we call Satanist and Antichrist. Bali ni ba Antichrist tena ni ba Satanist. You hear? No, Buddha is our mediator. Utashikia sema, Buddha, njo mediator wetu. Haile Selassie, the Lion of Judah, is our mediator. Uyu, anayana ditaya, uyu njo mediator wetu. A thing you have never heard in the Bible. Ni kusema, auyashikiaka kintu ndani ya Biblia. So, watch out, it's a warning I'm giving you. Sasa, uangarishishe hii ni information, wala kukukalamusha, miko na kukalamusha. Because the Bible tells us to walk in the Spirit. Juu, ba Biblia natufundisha kusema tuanze kutembea mukiro. Don't walk in the rust of the flesh. Apana kutembelea zaidi mukimwili. The Spirit refuses what is not holy. Roho inakatalaka kutembea na bia kimwili. So now, it's up to you. Sasa, ni kwako I heard that song nicely. The first singers here, they said you have to choose. Miri shikia ba imbaji ba mwa bale barimba, barimba mo mwimbo mwa banasema unapasha kuchakula. May God bless you, the singers. Mungu amibariki mwe ba imbaji bale murisema muchakule. Through chakula. Your song you helped me to preach the gospel. Kupitia mwimbo yenu mwene nisaidi yako kupreshe. This is what we are talking about. Njo ibi tuko nasema hapo. The devil is after your soul. Shetani eko nafuata God nafsi yako. Also himself wants your soul. Mungu na yeye eko bezwe na nafsi yako. He wants you to do his purpose. Sasa kiako wewe cha kufanya ni kuchakula. Hallelujah. Amen. Are you getting me? Eske muko nanishikia? Surely. Ya kweli tu. Yes, I am expecting many people to renew their minds. Miko na expecte wala miko na besoin kusema batu mingi barudishe akiri kumukongo. I'm expecting more people to repent of their sins. Miko na expecte bantu mingi batubu. And come back to their God. Na barudie kwa Mungu wabo. Look, a media. Mwangarie, radio wala television. The work of the media is to interpret. Kaji ya radio wala television ni kuinterprete. Every media is there to interpret the message. Radio wala television ininterpretaka message. To you people. Kwenu mwe bantu. Now, the media can manipulate the information. Sasa, media wala radio inezi kumanipule information. The media radio wala can protect the information. Yeah, ayuwezi kuprotege information. The media radio wala television can misuse the information. Inezi kuharibisha message information. And the target is you. Na ni kwako wewe. That message is targeted to you. Na ile information through your soul. Kupitia nafsi yako. When your body, when the soul receives information from the spirit. Inaonesha mwili. That information from the spirit. Hii information ni ya kutokea kukiro. And the spirit now. Na kiro sasa. Through the five senses. Kupitia cinq sens. We will decide to change the source of information. Décidé de changer source ya information. Or refuse. Now the war is in the soul. Uswate kukatala. Sasa vita itakuya ni kunafsi.
You are in a battle. Your soul is in a battle. Nafsi yako iko muvita. It's like I bring two males and one female. So both males are after that female. So who should get that female to himself as a wife? Sasa, ni nani mwenye ula nezi kuenda kometa bibi? That's the war your soul is facing right Njo now. Njo invita iko antre nafsi. May God bless his word. Mungu abariki sauti yake. Control your spirits. Na ukontrole. Control the messages you get from these medias. Kontrole information ile usha kupokea kwa radio na kwa television. It's not every message is useful to you. Aina ma information yote ile inaweza kuya capable kwako. A spiritual person you always go for. Muntu wa kiroho. May God bless you. Thank you very much. Mungu akubariki. Merci beaucoup. It's not every information that is good for you. Some information yote yote inaweza kuya mzuri kwako. Are meant to destroy you. Na peut-être inaweza kuya na idea kukudetruire. The devil uses the same media, the radio, Demo the television. Demo anatumikisha information moya moya juu ya kukudetruire. So, if you are fond of listening to secular music. Sasa kama usha kuzobele yaka kufuata hii ma music mondaine. One day you listen to this secular music which I hear from Zambia. Utashikiaka shiku moya hii music mondaine miri shikia kule ku Zambia. Chawama, chawama, leo, leo, chawama. Kareke kagiru kaende, makuru yako ya itana. One day you find yourself dancing that song in a bar. Shiku ingino utakutanishaka ile muimbo, unaanza kucheza yo mubaru, weye mwenyewe. And a fatty, fatty, fatty giant man is putting his arms around your waist. Basha kukubamba mkivuno, muko nacheza ile muimbo. Even a heavy drunkard woman with big breasts is holding you. Ata mwanamke mulevi atakuya na kubamba mkivuno. You the son of Shiro. We mtoto wa Pashilo. Oh, the daughter of Shiro. Wala mtoto mwanamke wa Pashilo. I'm preaching here in Miko order to win the souls. I'm preaching here in order to win the souls because that's our job. Ah, mina ubiri hivi juu ya kuina nafsi yetu. Juu njo kile tunapasha kufanya. Because your body is not difficult to win your body because you are already listening here. The spirit also is connected to God. Juu, nafsi yako iko connected kwa Mungu. Alors, biko facile kuwina ibi bya kimwili. But to win your soul takes long. Juu, kuwina nafsi yako ni shua yako we mwenyewe. May God protect you as you go back to your homes. Mungu akuproteje wakati uko narudia kunyumba.